Celtics International au International Celtics ni timu ya mpira wa miguu hapa Columbia, South Carolina ambayo inashiriki katika ligi daraja la tano. Kwa hiyo American Swahili News na Swahili Online TV imewatayarisheni mahojiano tuliyofanya nao jana. Karibuni kusikiliza mahojiano haya. Za mechi ya tatu au ya nne au ya tano? Ya tano. Na Chris pale mimi nimemwona kama ni moja kati ya ma midfield, si ndio? Kabisa. Na hebu tuambie kwanza, tuanze kwa kujitambulisha. Tanzia kulia kwa Chris, alafu tutakuja kushoto kwa Tonero. There you go. Haya, Chris, tuanze mazungumzo. Hebu tuambie hii ligi sasa hivi unaionaje yani? Paka hapa tulipo hapa sasa hivi. Ligi naiona ni kama imeandaliwa vizuri. Tumekuwa tunafurahia kuja kwa huu mchuano kila Jumapili. Na tumekuwa tukijiandaa. Kwa mfano nikiangalia tulivyoanza hadi sasa, naona ni kwamba tumejizatiti tuki improve one step at a time. Tulianza kidogo kama hatuko wote, nambari hayatoshi, lakini saa hii tuko full team na tunaendelea kujitahidi. Sasa tunaendelea kujitahidi. Hebu nipeleke mazungumzo haya sasa kwa niseme ni defender ambaye anacheza upande wa ulinzi, nawe Chris uko katika midfield. Sasa katika upande wa ulinzi wa International Celtics, unaweza ukawaambia watu wanaotufuatilia katika mtandao wetu au YouTube channel yetu ya American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, leo mchezo wa leo unauonaje kwa ujumla? Kwa kwanza mchezo wa leo tumeushinda mabao 5-1. Defense tumefanya kazi nzuri. Bahati mbaya tumefunga hilo bao moja, lakini tumejitahidi baada ya hapo. Tumeziba mianya yote, hatujawapea nafasi. So mimi naona kama defense tume improve, manake ukiangalia venye tulianza, tulianza kwa kupoteza mabao mengi, alafu tumekuwa tunaziba mianya tukiendelea. Sasa hivi tuko sawa, akija tunawapiga tu. Na Chris, hebu niambie kwamba unakubaliana na defender wako wa International Celtics, kwa sababu mimi nimekufuatilia uwanjani, kama nisaishe kama niko sahihi au nikikosea nisaishe kama siko sahihi, kwamba wewe katika upande wako midfield unaona kwamba upande wa ulinzi uko vizuri na midfield iko vizuri, na hili wasababisha leo mshinde magoli 5-1. Nakubaliana na mwenzangu hapa, manake wakati tulianza mchuano wa leo walikuwa kwanza kutufunga bao la kwanza. Ndio. Lakini tukajikusanya, tukajiuliza shida iko wapi, na tukaweza kuziba yale mianya. Na hakika ukiangalia second half, hawakuwa na nafasi hata kidogo, na tukawa na attack nzuri, defense nzuri. So defense wanaleta mpira kwa midfield wanapeleka striking, na tunawapa support, ndio maana tukapata ushindi. Ndio. Kwa wale ambao watajiunga kusikiliza mahojiano haya ya wachezaji wa timu ya International Celtics ya hapa Colombia, ambao inacheza Division 5 kama tulivyotambulishwa mwanzo wa mahojiano haya, sasa hebu tuambie, watauliza leo mmecheza na nani? Kwako Chris. Leo tumecheza na timu ya Apollo. Apollo ambayo ilikuwa ni kama mwisho wa first leg, mechi ya mwisho. Na imekuwa mzuri, manake tunapoanza second leg tunatarajia ushindi michuano yote ambayo tunaenda kuwa nao, na ambayo mnakwenda kucheza na hizi timu zingine. Sasa ushindi mara nyingi unatokana na kuwa na ulinzi, timu ya ulinzi, kama mstari wa ulinzi uko vizuri. Najua mnaye Mfaume Alueni ambaye anatoka DRC, na nyinyi mnatoka jamhuri ya Kenya, ya watu wa Kenya. Na tumalizie tu, napenda wengi wenu wampendi kuchanganya michezo na siasa. Hebu
Nitaanzia na mlinzi. Hebu tuambie Rutto na baba, Hasla na baba, unafikiri wametoa mfano mzuri katika upande wa Afrika Mashariki na Kati wa kufanya uchaguzi ambao uko wa uhuru na haki? Uchaguzi ulifanywa wa uhuru na haki. Mm-hmm. Uchaguzi ulifanywa mwaka huu. Mm-hmm. Kama uchaguzi ungekuwa unafanywa hivi Kenya miaka mingine, hakungekuwa na vita, hakungekuwa na ugomvi na nini. Mm-hmm. Mimi niliridhika na uchaguzi wenye ulifanywa. Baba na Rutto, mm-hmm, though campaign ilikuwa na uchafu uchafu kidogo, lakini wakati wa kupiga kura, mm-hmm, kura imeendekezwa vizuri. Tumekubali matokeo. Mm-hmm. Kuna mtu ana siamini kwamba mtu adibiwa kura. Mm-hmm. So mimi matokeo ndiyo kubali, iko sawa. Labda tu wapiga kura ndio wenyewe sikubaliana nao. Wapiga kura sikubaliana nao, lakini lakini mikakati nayo ilikuwa sawa. Mikakati ilikuwa sawa wakubakua na umekubaliana nayo. Sasa Chris, hebu malizia sasa na wewe ukanyagia hapo hapo walipo. Ah, kabisa. Kwa upande wangu nashukuru viongozi wetu. Manake hata pia mimi ni mtu wa baba, baba damu. Mm-hmm. Hata ingawaje Rutto ndio kiongozi sasa hivi. Mm-hmm. Lakini nafurahia hatua ambayo baba alichukua kwenda kwa Supreme Court. Mm-hmm. Supreme Court wakasema uchaguzi ukua halali. Mm-hmm. Pia yeye akasema hakubaliani lakini anauheshimu. Mm-hmm. Na hivyo ndivyo ilivyo, tunasonga mbele. Mm-hmm. Tunatarajia Rais Rutto atatimiza ahadi yake kwa Wakenya. Hilo mm-hmm ndio kitu cha maana zaidi kwa Wakenya. Na naona ni mfano mwema kwa East Africa nzima. Tuendelee hiyo hiyo viongozi wa ubiri amani. Asante sana kwa kuongea na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Sasa kama nilivyoelewa baba Hasla, hebu shikaneni mikono hapo baba na Hasla, muonyeshe ile kweli. Asanteni sana kwa pamoja.